Mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo ni BAKWATA, mtaa wa Kiembe Samaki kwenye kata ya Kilakala jijini Dar es Salaam, ambapo limetokea tukio la kusikitisha. Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Kevi amechomwa visu alfajiri ya leo na watu wasiojulikana mpaka kusababisha kukatisha maisha yake. Tukaona tuweze kufika tujue chanzo cha tukio hili. Kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Rafaeli. Kwanza ningependa kufahamu jina lako nani, lakini wewe na marehemu mlikuwa mnafahamiana kivipi? Mimi naitwa Rashid Juma Masudi. Marehemu alikuwa ni ndugu wa mpangaji wangu. Alikuwa dada yake amepanga hapa nyumbani, kwa hiyo na yeye amepanga nyumba ya jirani hiyo hapo, kwa hiyo ni kijana ambaye tunamfahamu. Na mara ya mwisho kuwasiliana naye, labda marehemu, kumuona au kuzungumza naye, ilikuwaje na alikuwa kwenye hali gani? Mara ya mwisho ilikuwa ni jana, nilionana naye jana. Alikuwa kuna mtu alikuwa anauza miogo hapa, sasa yeye alikuwa akanunua miogo, alikuwa yuko vizuri tu, ana shida yoyote. Na marehemu alikuwa anajishughulisha na nini kabla ya kifo chake? Marehemu alikuwa na shughuli zake, alikuwa anafanya kule Keko, alikuwa anajihusisha na masuala ya kuuza vioo haya. Kwa hiyo alikuwa anafanya shughuli zake Keko huko. Na taarifa ya kifo chake ilivyokufikia, labda chanzo kama umesikia, kilikuwa ni nini mpaka kupelekea yeye kama inavyodaiwa kwamba amechomwa visu mpaka umauti? Taarifa tulipata asubuhi, walikuja watu wakagonga hapa. Mgongea dada yake, akamwambia bwana Kevi kule amepata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo walivyoenda kule ndio wakamkuta amelala barabarani na kusemekana kwamba ameshambuliwa na vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo hata mimi pale nilipofika nilikuta mwili pale umelala chini ya barabara na alikuwa amefunikwa na damu nyingi ilikuwa imetapakaa pale kwenye barabara. Kwa hiyo inaonekana alikuwa ni mtu ambaye ameshambuliwa na vitu vyenye ncha kali. Na wakati mnafika hali ilikuwaje pale, kwa maana ya watu ambao mliwakuta pale walikuwa wakisema nini chanzo, na huo mauti ulimpata saa ngapi na waliosababisha ni wakina nani? Tulipofika pale watu walikuwa ni wengi, lakini hakuna ambaye alikuwa anatoa taarifa kamili. Na lile tukio linaonekana litokea kuanzia mida kama saa 10 mpaka saa 11, yani katika baina ya mwisho wa saa 10 na saa 11 ndio tukio ambalo lilikuwa limetokea. Kwa hiyo mpaka nimefika pale mida kama saa 1 hivi nakata alikuwa kashakufa. Kwa hiyo maneno ni mengi, sasa hatuna uhakika, maana askari ndio watachunguza, tutapata taarifa kamili. Kwa sasa tuwezi kusema nini, kwa sababu na jambo hili la mauaji liko chini ya uangalizi wa askari. Kwa hiyo tunasubiri wao watoe taarifa yao, na nadhani ndio itakuwa taarifa kamili. Pole sana. Asante sana. Kwanza pole kwa msiba, lakini pia ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani? Mimi naitwa Andrea Kitoelo. Wewe na marehemu Kevi mkoje? Tuna mdogo wake. Mara ya mwisho kukutana na marehemu na kuzungumza naye, unakumbuka ilikuwaje? Nilikutana naye jana, akaniambia tu baba mimi nimetoka kazini nimechoka na nazangu kulala. Na marehemu alikuwa anajishughulisha na nini? Yeye anafanya kazi kwa mambo ya vioo, kama kuli anabeba vioo. Taarifa ya tukio ambalo limesababisha kifo chake, labda uliletewa na nani, na baada ya kufika eneo ambalo limetokea tukio ulikuta hali ikoje? Nilipigiwa simu tu na mdogo wangu, kuniambia bwana Kee amechomwa kisu. Nikajua amechomwa kisu labda amejeuliwa, yuko pembeni. Nikamwambia poa, anakuja. Nipo njiani ndo ananiambia kwanza hali yake inaendeleaje, ananiambia mtu kashafariki. Nafika pale kwa wamemfunika tu kanga, yupo tu barabarani. Na ulikuta hali ikoje pale? Nilikuta tu damu pale alipolala, damu tu zimemwagika chini, na watu pale walikuwepo majirani sema tukio. Basi inabidi tuulize tu chanzo ilikuwa nini. Kila mtu alikuwa anamshangaa tu, ajui inachoendelea nini. Kwa hiyo chanzo cha yeye marehemu kuchomwa kisu bado hakijafahamika? Kwa sisi bado hatujajua. Lakini kama kaka ambaye ulikuta pale mdogo wako tayari amechomwa kisu, na kama unavyosema kwamba ulikuta tayari mwili umelala chini na umefunikwa, ukuweza kuuliza wale watu waliokuwepo pale nini kilitokea, na kama walikuambia nini? Kwa sababu kila kitu kitokea kila mtu anaongea la kwake. Watu wanasema tu alikuwepo na mke wake, walimetoka sio kwenye baa gani suku. Inaonekana kama alikuwa anamgombania yule mwanamke, maana anaonekana yule mwanamke wake alikuwepo ashalewa. Sasa sijajua walipotoka huko imekueje. Kama yule mwanamke alikunywa pombe za mtu, ndio huo gombe ndio ulianzia, kisa yeye anakuambia kwa mwanamke. Na huyo mwanamke wewe ulikuwa ukimfahamu?
namjua, ni mke wake, anakaa naye. Yaani alikuwa amemuoa au ni mchumba ambaye anaishi naye? Anaishi naye. Na ameishi naye kwa muda gani? Sasa hivi anakimbilia zaidi ya miezi 5-4. Neno lako ni lipi kama kaka baada ya kukuta tukio la namna hiyo ambalo limekatisha uhai wa mdogo wako? Kwa sababu serikali imeshaingilia kati kwa hilo tukio, tunaachia wao ndio wanafanya. Na taratibu za mazishi zikoje sasa? Ndio tunakaa hapo kama ndugu, kama familia, tujadili tunafanyaje, kama tunasafirisha, kwa sababu sisi kwetu ni Morogoro, Ifakara, Kilombero. Pole sana. Shapoa. Ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani, na wewe na marehemu Kevi mlikuwa mpoje? Mimi naitwa Gladness Kueta. Kevi ni mdogo wangu wa mwisho. Mara ya mwisho kukutana naye na kuzungumza naye ilikuwa lini? Ni jana. Na alikuwa kwenye hali gani? Alikuwa kawaida, tukaja hapa, alikuwa anaosha kibakuli chake akachukua chakula. Baada ya hapo Sijamuona tena, ndo nikafuatwa hapa na shemeji yake, yani mchumba wake, rafiki yake. Ndo kanifuata niende kwenye tukio, nikamwangalia hali yake sio nzuri. Walinificha kwa kifupi, nimefika pale nikuta mtu kashafariki. Na ulikuta hali ikoje, na wanasema nini kimesababisha kifo chake? Kachoma visu. Nani ambaye kamchoma visu sasa kwa jinsi ambavyo umesikia? Simjui, yani simjui. Na nini ambacho kimesababisha mpaka achomwe visu? Mpaka dakika hii sijui. Na Kevi alikuwa ni kijana wa namna gani? Ni mdogo wako hapa nyumbani, tabia zake zikoje? Labda kuna siku alikwambia kwamba ana ukorofi na mtu? Kevi hajawahi kuniambia ana ukorofi na mtu. Kevi ni mpole, ni kijana ambaye sio muongeaji. Kevi ni mpole. Na hajawahi kuniambia kwamba ana ugomvi na mtu. Labda huko anakotembea, anakufanyia kazi, lakini sijawahi kusikia, hata fanya kazi wenzie sijawahi kusikia. Kuna baadhi ya watu wanataja kwamba alikuwa na mpenzi wake na walikuwa wakigombania huyo mwanamke, ndio kisa ambacho kimepelekea mpaka wao kuchomana visu. Inawezekana, lakini mimi sijui. Inawezekana, mimi sijapata taarifa kamili. Na huyo wifi yako ulikuwa ukifahamiana naye na alikuwa mpo naye vipi, na jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona labda kwenye mahusiano yao, labda alikuwa na ukorofi na mpenzi wake au walikuwa? Hapana. Walikuwa safi. Tuna jana mimi kaja hapa tumeongea, mama mimi niko na birthday ya mtoto wangu, tumeongea, tumeyapanga leo, ndo tulipanga tuonane. Tuyaongee kuhusu birthday. Sasa sijui, lakini mimi naona naye jana mchumbake safi tu. Pole sana. Bado sijapoa. Mpaka nipo, yani mpaka nizike, yani sijui nisemaje. Bado sijapoa hata kidogo. Mungu akutie nguvu. Amina. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.